this day that he has made for us. And I thank God for you, for He has brought you, and He has also brought me this morning, that He may sit at His table, that He may speak to each one of us. I'm grateful to God for the far that He has brought us, and I want to believe even the remaining part of our journey as we wait for His second coming. I want to believe our Lord Jesus will continue guiding us. He will continue being our shepherd, and therefore we have no cause to worry, because Jesus said He will never leave us, He will never forsake us, and therefore we have every reason to thank God that He gave us Jesus. This morning, the word that the Lord has put in my heart is to look up. Amen? Yeah, to focus on heaven. That is the word that the Lord has put in my heart, that we speak about. We look up, we focus. Our focus should be on heaven, not on this earth. I want us to go to Colossians chapter 3 and verse 1 to 3. That is where we are going to see the word of God. For we are living at a time when Jesus has accomplished His mission on earth. He did what He was supposed to do on this earth, and He went back to heaven. And because He is in heaven, we are living at a time that we are waiting for the completion of the place that Jesus is preparing for us, you and me, in order for Him to come for the church. And therefore, we are living at a time when we are supposed to be joyful, when we are supposed to be glad that Jesus is soon and very soon coming for the church. The Bible says in Colossians chapter 3 from verse 1 to verse 3, if you then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sits on the right hand of God. Set your affection on things above, not on things on the earth. For you are dead, and your life is hid with Christ in God. When Christ, who is our life, shall appear, then shall you also appear with Him in glory. I've read up to verse 4. The word of God here, Paul was writing to the Colossians, and he was telling them, from chapter 2 and verse 6, he is telling them to be free from human regulations. And therefore, when he comes to chapter 3, he is telling them, he is reminding them that Jesus, who is their Savior, has already risen from the grave. He is not in the grave, because Jesus died and rose again on the third day, in order for us to be encouraged that in this world, yes, death might come, but that is not the end. That is not a final thing. There is the resurrection. And now he is telling them, if you then be risen with Christ, because when the Bible in Romans chapter 6 says that when you are being baptized, when you are being immersed in water, that is a symbolic of you are dying with Christ, and when you are coming out of the water, it symbolizes that you have risen again. You have risen, and you are now a new creature, just as Jesus died and rose again. And on the third day, when he was rising from the dead, he didn't rise from the dead with the body he had before he died. He rose with a new body, a body that could not die. And therefore, when we are being baptized, that is what Romans chapter 6 says. It symbolizes that we die with Jesus, we are buried with Jesus, and when we are coming out of the water, it's as if we are rising from the dead with Jesus. And therefore, Paul is saying that if then we be risen with Christ, he is beseeching us that we seek those things which are above. Therefore, after one has risen with Jesus, after you believe that Jesus died and rose again from the dead, our focus, my focus, your focus,
is not supposed to be on things on this earth. From then on, you are supposed to think of those things that are stored up in heaven. We are supposed to remember that before Jesus went to this cross, before Jesus went to be crucified, he had told them that he will be impaled on that cross and he will die, but on the third day he will rise again. And he had also told them that they should not be troubled, because he is going to heaven, where he will go and prepare a place for them, where they will be forever. And therefore, when we believe that Jesus died, and we died with him, because when we surrender our lives to Jesus, we share whatever he went through on our behalf. Therefore, when Jesus was dying, he died for us. And when he was rising again from the dead, he did it because of us. And therefore, if we believe Jesus rose from the dead, we are supposed now to seek things not on the earth below, not where we are living now, but our focus should be what Jesus is doing now in heaven for the sake of the church. Blessed be the name of the Lord. And therefore, even as we are seated here, there is a lot that is happening in the spiritual realm. There's a lot that is happening in heaven because of us. Praise the name of the Lord. Because there is no other business that Jesus is doing in heaven. What he is doing in heaven is he is setting up everything for us for eternity. Praise the Lord. Anaandaa makao ya milele. Si ya kwamba hakuna mambo yanayofanyika. Hata kama Yesu hatumuoni kwa macho yetu. Lakini Yesu sasa hivi, tukiwa tungali duniani kama kanisa, kama biharusi wake, anatuandalia makao mbinguni. Na kwa hivyo, mtu ambaye amemwamini Yesu, tunastahili kukumbuka ya kwamba anatuandalia makao mbinguni. Bwana inuliwe sana. So that despite all that you go through in this world, we are supposed to be encouraged to remember that there is something that is mightier, something that is so glorious, something that has not crossed our minds and our hearts, that is being prepared for us in heaven. And that is the reason why Paul was telling the Colossians that we are supposed to seek things which are above, where Christ sits on the right hand of God. Praise the name of the Lord. And therefore, Jesus in heaven, he is doing things for you and for me. He is setting up things. He is preparing things. He is supervising the place where you will be forever. And therefore, we are not supposed to be worried about all that is happening in this world. For Jesus said, all that is here down under, all that is on this earth, it's for a season. It is not forever. Everything that is happening in the world, it is for a season. But before us, we have eternity with God that is before us. And therefore, we are supposed to be encouraged that we have risen with Christ. Now we are alive forevermore, because Jesus said in Revelation chapter 1 and verse 18 that he is the one who was dead and now is alive forever. And therefore, we will never die again ourselves. And that is the reason why he said that though one might die, he or she will live forever. And and those that will be living, they will not die, but will live forever. Therefore, even what has happened to our dear sister Mama Maina, it is temporary. It is not eternal. It is not something that is permanent. Getting out of this world from this body, it is temporary. For whatever is happening in heaven is happening to prepare things for eternity. And therefore, we are not supposed to be so worried about all that is happening in the world. We are supposed to focus our attention more on what is happening in heaven, because that is where we will be with God forever. And therefore, we are supposed to set our
to seek for those things in heaven. Verse 2 says that we are supposed to set our affection on things above. Praise the name of the Lord. To set your affection, to set your desire. Ni ya kwamba mambo ambayo unayawaza, mambo ambayo unayafanya kwa maisha yako, iwe yote unayaangazia mambo ambayo yanafanyika mbinguni. Praise the name of the Lord. That we are supposed to set our affections on things above. Desires, your desire, your love. You are supposed to desire and you're supposed to love things that are on high. Blessed be the name of Jesus. That not on things on earth, but things that are above. Wakati huyu mtumishi wa Mungu anapoonelea hawa Wakolosai, maana waliishi nyakati ambao watu ambao walikuwa ni Mafarisayo, Masadukayo, walitamani kuwarudisha nyuma ili wasimwamini Yesu ambaye amekamilisha kazi duniani. Walitaka hawa watu ambao ni Wayahudi kuwarudisha nyuma kwa mambo ambayo ni ya sheria, mambo ambayo yalikuwa yamepitwa na wakati. Na sasa Paulo anawaelezea Wakolosai, na siku hii ya leo Mungu anatunenea sisi ya kwamba tusikayumbishwe na mambo ambayo yanafanyika duniani. We should not be shaken by things that are happening on this earth, but we should set our affections on things above. Kila tendo tunalolitenda, kila jambo tunalolitenda, tusikasumbuke sana na duniani hii, lakini tuangazie mambo ambayo yanafanyika mbinguni kwa ajili yetu. Na ndiposa nilisema ya kwamba hata kama sasa humuoni Yesu kwa macho yako, ukweli ni kwamba Yesu yu mbinguni na yuko pale akifanya kazi ya maandalizi kwa ajili ya mahali ambako utaishi milele na Mungu. Bwana inuliwe sana. And therefore, we are supposed to set our affections on things above. Matamanio yako, yale mambo ambayo unahisi moyoni mwako unayatamani sana, je, ni mambo tu ya duniani hii ama ni mambo hayo ambayo tumewekewa mbinguni? Maana Paulo aliliambia kanisa la Wakorintho that the things that are before us, mambo ambayo tumewekewa, hayajaonekana kwa macho haya, hayajaingia moyoni mwa mwanadamu, wala kusikika hayajasikika. And therefore, we have wonderful things that are being prepared for us in heaven. Blessed be the name of the Lord. And therefore, set your affection on things above, not on the things on this earth. For you are dead, and your life is hid with Christ in God. Hivyo ndivyo ilivyo. Ukishamwamini Yesu, maisha yako yanapitwa na Yesu ndani ya Mungu. Blessed be the name of the Lord. Ya kwamba maisha yako yamepitwa na Yesu ndani ya Mungu. Umepitwa sana. And that is the reason why we are supposed to remain in the sheeppen of God, because when we reside in Jesus, our lives are secure. Umelindwa vizuri ya kwamba hata shetani hawezi akakufikia. Lakini ukiondoka kwa Yesu, ukiondoka kwa zizi, kuna shida kuu, maana nje ya Yesu shetani anazunguka kama simba agurumaye, like a rolling lion, looking for someone to devour. And therefore, we are supposed to be steadfast in Jesus. We are supposed to remain in the sheeppen of Jesus, so that the way we've been told that we are shielded by Jesus and God, we remain in those hands. And that is the reason why Paul said that he didn't care. All that mattered is that he knew whom he had committed his life to, that he was able to preserve whatever he had given him for that day. Blessed be the name of the Lord. And in verse 4, he said that when Christ, who is his life, appears, he will appear with him in glory. I'm telling you, when you gave Jesus your life, when I gave my life to Jesus, it's that my life, though I am on this earth, but
My life is with Jesus. Praise the name of the Lord. And your life too. When you give your life to Jesus, it is with Jesus in heaven. And that is the reason why the Bible tells us that our names are written in the Lamb's book of life, and they are also written on his hand. Kwa hivyo unajulikana vizuri. Maisha yako yanajulikana mbinguni. Sauti yako inajulikana mbinguni. Maana wewe si wa dunia hii, uraia wako ni wa mbinguni. Bwana inuliwe sana. Jesus is concerned about you because you are not just a citizen of this world, you are also a citizen of heaven. And that is the reason why usisumbuke sana. Hata nami nisisumbukie sana ya dunia hii, maana ni ya muda tu. Kwa hivyo, my affections, my desires, my love should be on things that are above and not things on this world. Na Paulo akasema ya kwamba we are not supposed to be so friendly with the world. Tusikafungamanishwe sana na dunia hii. We should not be so yoked with this world, because all the world and its desires are passing away, but what will remain is the word of the Lord. Praise the name of the Lord. And therefore, my sisters and my brothers, the word of God is telling you this morning that we should not be worried so much about this world, because we are supposed to focus on what is happening in the world. Sasa hivi ni vizuri kuwa unawaza hata moyoni mwako, ukiwa peke yako, ukiwa ni usiku, ukiwa ni mchana. Je, sasa mbinguni kunaendelea nini? What is happening out there? Mahali ambako Yesu alionekana ameinuliwa na wingu na kuelekea, je, kunafanyika nini kwa ajili yangu? Amen. Unastahili kuwa unawaza, unastahili kuwa unatafakari nini kinafanyika mbinguni. Ndiyo, niko duniani, lakini mimi maana ni wa mbinguni, mimi ni wa huko kwetu mbinguni. Kunafanyika nini kwa ajili yangu? Na unapowaza hivyo, moyo wako unapouinua na kutazama ya mbinguni, hutasumbuka na ya dunia hii. Bwana inuliwe sana. Hebu tuende kwa Waebrania mlango wa 12. Let's go to Hebrews chapter 12 from verse 1 to verse 3. The Bible says, therefore, seeing we also are surrounded with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which does so easily ensnare us, and let us run with patience the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is seated at the right hand of the throne of God. For consider him that endured such hostility of sinners against himself, that you be wearied, lest you be wearied and faint in your minds. Bwana tusaidie sana. Hapa ndugu yetu kwa ambaye aliandika hiki kitabu cha Waebrania, we are not so certain about who wrote Hebrews, but it's supposed that it could be Paul. And he is telling us to lay aside every hindrance to our racing. Bwana inuliwe sana. That we are in a race, you are in a race, and we are racing towards heaven. Amen. We are not racing to finish our race on this earth, to remain on this earth, but we are racing towards heaven where we will be forever. Amen. Kwa hivyo tunaelekea mbinguni. Mbio yetu si haishi hapa duniani. Amen. La hasha. Lakini mbio yetu inastahili kuishia mbinguni, mahali ambako tutaishi milele. Na ndiposa neno la Mungu lasema, kama kuna jambo ambalo laweza kukuzuilia unapokimbia, any sin, any weight that might hinder you to run, please shed it off. Amen. You are supposed to cast it out of you. Kwa hivyo, kama ni moyoni mwako, kama ni mawazoni mwako, kama ni mambo ambayo unayaona duniani ambayo yanaweza kukuzuilia, it is acting as a hurdle for you to continue racing. The Bible is telling you that we are supposed to lay aside. Praise the name of the Lord. Lay it aside, because you are running, and you are not just running to receive a crown that is corruptible. You are running to receive a crown that will be there forever. Amen. And therefore, the Bible continues to tell us that in a race you have to be patient. You have to endure. Amen. Therefore, as we run, the Bible is telling us that we should have that endurance. We should have that patience.
Because this race, Jesus said, no one knows when the Father will send him to come and take us home, except the Father. And therefore, we have to keep running. Amen? Yeah, keep running. Don't give up. Amen? Yeah, keep running. Keep running. Endure. Because you have one who ran this race before you. That is Jesus. The Bible is telling us that because of the joy that was set before him, he ran his race here on earth, looking forward to that joy that was set before him. And therefore, my sister and my brother, even ourselves, we have Jesus who is in heaven even now as we are seated here. He is in heaven. He finished up his course. He ran the race that was put before him so that we will follow in his footsteps. Amen. Tunakimbia kupitia nyayo zake, tukimtazama yeye ambaye ni mbinguni kwa ajili yetu, urging us on. Praise the name of the Lord. Jesus is beckoning us in heaven. Anatuambia, njooni msikazimie. Bwana inuliwe sana. Kimbieni mkinitazama. Mimi ni mbinguni na wagonjea. Bwana inuliwe sana. Therefore, we are running and our eyes should be focused on Jesus because he is in heaven and he is doing things preparing us for heaven where we will be forever. Na kwa hivyo, macho yako yasitazame duniani, yasitazame mambo ya dunia hii. Hata kama tuko duniani na ndiyo tutafanya kazi, tutanunua mashamba, tutajenga manyumba, tutafanya hiki na kile, lakini hata kama tutafanya hivyo, mambo hayo, those should not distract you. Mambo hayo yasiondoe macho yako kwa Yesu. Amen. Maana tunakumbuka vizuri wakati huyu Peter alipoambiwa na Yesu, njoo kwangu. Yesu alikuwa anapitia anatembea juu ya maji. Akamwambia Peter, come. Na Peter akaamini ya kwamba ameitwa na Yesu na hata naye atatembea juu ya maji. Na akashuka chomboni, akaanza kutembea. Lakini alipokuwa anaendelea na kukaribia Yesu, mawazo yake yakakumbuka yu majini na masikio yake yakakumbuka yeye yu juu ya maji, na akasikia dhoruba, akasikia mawimbi yakija kwake, akaogopa. Si alianza kuzama? Hatustahili kuondoa macho yetu kwa Yesu hata tukiwa hapa duniani. Ni vizuri kuwa unakumbuka hata kazini mwako. Hata nami nikiwa kazini mwangu, ni vizuri kukumbuka ya kwamba Yesu ni mbinguni na huko ndiko nitaishi milele, si hapa duniani. Kuwe kuzuri na kuwe vile kutakavyokuwa, lakini I do not belong here. Mimi ni wa mbinguni. And therefore, tuangazie mbinguni sana. Amen. And that is why the Bible is telling us to lay aside all things that might hinder us, and we run this race with perseverance, and we are supposed to look unto Jesus. Amen. He is the author and the perfecter of our faith. Yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Amen. Kwa hivyo imani yako kama si kwa Yesu, utayumba. Lakini imani yako ikiwa ni kwa Yesu, liwe liwalo, utazidi kupiga mbio. Amen. Maana hapa duniani hakuna mambo ya umilele, ni ya muda tu. Lakini dada yangu na ndugu yangu, ni kwamba tunagojewa mbinguni. Amen. Jesus is waiting for us in heaven. And therefore, don't give up. Amen. Na Biblia imeendelea na kumalizia na kusema that consider him that endured such hostility of sinners against himself, that is verse 3, lest you be wearied and faint in your minds. Ya kwamba tukumbuke hata na Yesu alipitia mazito. Si vile. Si ni hivyo. Yeah, Jesus, many people were against Jesus, even his fellow brothers, Jews. Hata ndio walimpeana kwa Warumi ili apate kuanguka msalabani. Lakini Yesu alivumilia. Amen, alivumilia. Je, wewe unavumilia kiasi gani? Na kuna mambo mazuri yamewekwa mbele yako. Kama ni ndugu yako amekukosea, why don't you just forgive that person? Because we are running. Kama ni hiyo kutosamehe mwenzio, shed it off. Mwambie nimekusamehe, ili upate kupiga mbio vizuri. Bwana inuliwe sana. Na usikachoke, usikazimie.
maana ushindi umeahidiwa na Yesu. Amen. That is the goodness. That we are not supposed to be weary. We are supposed to consider the one we are looking up to, that is Jesus. The way he lived on earth, he endured to the very end. Alivumilia mpaka mwisho na akawa wa kushinda. Bwana inuliwe sana. Nilitaja kidogo tu kuhusu Yohana 14 ya kwamba Yesu akasema tusikasumbuke mioyoni mwetu. We should not be troubled. Na hapa tunapajua sana that we should not let our hearts be troubled. Kwa hivyo hata siku ya leo, don't let your heart be troubled na ya duniani hii. Maana kama hakika ni ya mbinguni unatazamia ama unawaza, hutasumbuliwa na dunia hii. Maana mbinguni kunaandaliwa na Yesu mwenyewe ili wewe uishi huko baada ya haya maisha mafupi. Hapa duniani hata kama itakuwa wewe ndiye mwenye dunia hii yote, ama Nairobi yote, ama Mombasa yote, ama hata New York yote, lakini ni muda tu. Amen. Even if you have to own the whole of New York, the whole of Washington, you yourself, or even London, I'm telling you, it's for a season. Ni kwa muda tu. Lakini mbinguni, mahali ambako unaandaliwa na Yesu, huko ni kwa umilele. And that is the reason why it has taken so long kuandaliwa. That is the reason why Jesus has taken so long in preparing that place, because it will not be for 1,000 years. It will not be for 10,000 years. It will not be for 1 billion years. It will be forever. Amen. Ni kwa umilele. Kwa hivyo tukiingia mbinguni, hakuna maandalizi mengine. Tutapata kila kitu kimeandalika. Kama vile dunia hii iliandaliwa na Mungu kwa siku 6. Na siku hiyo ya 6 ya mwisho ndio sisi tuliumbwa. Kwa hivyo tulipata kila kitu kimeandaliwa na Mungu. Na vivyo hivyo huyo Mungu anaandaa mbinguni kwa ajili yetu. Kwa hivyo tukishaingia mbinguni tutapata mahali ambapo pameandalika kwa kila kitu. Maana hii dunia Mungu aliiumba kwa ajili yetu. Akafanya ardhi iweko, dunia mbingu ziweko, akafanya maji yaweko, akafanya wanyama waweko, mimea iwepo. Mambo hayo yote Mungu aliyafanya kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu alipokuwa anaumbwa, mwisho alipata ameandaliwa kila kitu. Hata miti ya matunda ilikuwa tayari imezaa matunda. Hakuleta mwanadamu akiwa bado miti ya matunda ilikuwa ni miche. Hapana. They were fruit trees that had already fruits in them. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata nasi mbinguni, hatuingii mbinguni mahali ambako bado panaandaliwa. Ya kama tutaingia huko na tukifika huko mbinguni bado maandalizi yanaendelea. Hapana. That is the reason why Jesus has taken so long in coming. So that we will enter into a heaven that is complete, a heaven that we will live forever, and it will be a complete place. Amen. Praise the name of the Lord. And he said there are enough rooms for us in heaven. Akasema hata huko mbinguni there are enough rooms for each one of us. Kwa hivyo hatuhofu, because in heaven everything is set. Rooms ni tosha, jumba ambazo tutaishi zinaandaliwa, ambazo zitatutosha kila mmoja wetu. Amen. Na akakamilisha Yesu na kusema that I will come for you, so that where I am you will be there also. Amen. Ya kwa mahali Yesu alipo, nasi tutakuwepo wakati mmoja. Amen. In Acts chapter 7 and verse 55, baada muda umeisha, Acts chapter 7 verse 55 to 60, inasema, it's talking about Stephen when he was just about to be stoned by the Jews, after preaching to them that they forsook the author of life. Ya kwamba walimtesa yule ambaye alikuwa ametumwa kwa niaba yao, ambaye alikuwa awaletee uzima. Na kitambo wachukue mawe wampige, na mbingu zikafunguka. Stephen akaona mbinguni. Bwana yuliwe sana. Na aliona nini? Aliona Yesu ambaye alikuwa hapa duniani, akamuona huko mbinguni, amesimama kwenye mkono wa kuume wa Baba, akiwa anamgojea. Bwana yuliwe sana. Hata siku hii ya leo, ikiwa mbingu zitafunguliwa kwako na macho ya rohoni uone mbinguni, utamwona Yesu akikugoja. Bwana yuliwe sana. Kwa hivyo hatustahili kuangazia sana ya dunia hii ya muda, lakini tunastahili kuangazia ya mbinguni, maana huko ndiko tunaandaliwa na Baba ambako tutaishi milele. Bwana yuliwe sana. Na kwa hivyo dada yangu na ndugu yangu, maana muda umenipa kisogo,
tungeendelea sana na mambo ya mbinguni. Tungeona hata vile kina John wakati wa Patmos aliona hata huko mbinguni vile kulivyo. Akaona wazee wale 24, akaona viumbe vingi wote wanatukuza Baba na malaika mabilioni na mabilioni huko mbinguni, na huko ndiko tutaishi. Bwana inuliwe sana. Kulikuwa ni mahali kuzuri. Even the roads were paved with gold. Kulikuwa ni kuzuri. Miti ya matunda ambayo ni huko mbinguni, kando ya mto wa uzima. Bwana inuliwe sana. Ilikuwa hayo miti ambayo ni mbinguni, aliona ilikuwa inapata mazao kila mwezi, unapata mazao kila mwezi, kuna mazao, ili kupatikana chakula mbinguni. Bwana inuliwe sana. Na the leaves, hallelujah, aliona mahali pazuri. Na hakuona kukiwa na giza, aliona kukiwa nuru milele, maana Yesu ndiye nuru ya mbinguni. Amen. Akaona Mungu mbinguni huko, and that is what we will be forever. And therefore tusisumbuke sana na hii dunia. Hii ni ya muda tu. Kwa hivyo hata unapotembea hii duniani, kuwa wakati mwingine unawaza, and because I'm on this earth, what is Jesus doing for me in heaven? Amen. Unawaza ya huko, kuwa unawaza ya huko, what is happening for me in heaven. Na ukiwaza hivyo, hautasumbuka sana na duniani, maana haya yakipita, wewe umeandaliwa mahali pazuri na Mungu. Amen. Na Peter akasema ya kwamba hii hema ikiondolewa, hii hema ikikutwa, this temporary tent, even if it were to be folded up, I have an eternal house. Amen. That is what he said, Peter. 1 Peter chapter 3. That is what he says, that there is an eternal home for him. Even if his body that is a temporary tent is destroyed, he has an eternal home. Amen. Na kwa hivyo hata wewe na mimi, mbinguni tunaandaliwa mambo mazuri. And that is why the word of God, my father was reminding me this morning, that I remind you and I remind myself that I should look up. Amen. Tutazame mbinguni ambako tunaandaliwa makao mbinguni ambako tutaishi milele. Tusisumbuke sana na ya dunia, maana haya ni ya muda tu, na itapita na tutaishi na Mungu milele. Bwana inuliwe sana. Na kwa hivyo wakati umeisha, nataka tuombe, na ili tuwe na nafasi nzuri mbele ya Mungu. Mwambie Bwana ya kwamba akusaidie, kama vile Paulo alikuwa anaombea Waefeso, macho yao yafumbuliwe wapate kuona tumaini lililoko mbele yao. Hata na wewe mwambie Bwana, I need my eyes to be well lit. Nipe nuru vizuri machoni mwangu, macho ya ndani, nipate kuona mbinguni. Niache tu kuona tu ya hapa duniani, bali nione zaidi ya dunia hii vile kulivyo mbinguni, ili nisikasumbuke sana na ya dunia hii. Father, in the name of Jesus, I want to thank you, loving Father, this morning, for you are reminding us that, my Lord, there is a lot that is happening in heaven. There is a lot, everlasting Father, that is happening in heaven. For there is the preparations, my Father, for the mansions that we will live in them forever. And I want to thank you, loving Father, because you sent Jesus on this earth to seek for us and to save us. And he did it. And because we received Jesus in our lives, and you washed us with his blood, I am praying that, my Father, our eyes be well lit. Macho yetu Mungu wa mbinguni utie nuru macho ya kila mmoja wetu, tupate kuona Baba Mungu mambo mazuri ambayo yanaendelea mbinguni. Tusikasumbuliwe na dunia hii, tusikafungwe nira moja na dunia hiyo, tusikasumbuke na mambo ya kuisha, mbali Baba Mungu tuone hayo ambayo unatuandalia mbinguni. Maana Baba, macho haya ya mwili hayajaona mambo ambayo unatuandalia mbinguni, wala masikio yetu haya ya mwili kusikia mambo ambayo umetuandalia mbinguni, na hata rohoni mwetu hatujawaza vizuri mambo haya. Lakini Jehova Mungu, kupitia Roho wako, saidia kila mmoja aliyoko ukumbini huu kuyaona na kuyasikia mambo ambayo yanaandaliwa mbinguni kwa ajili yetu, ili tunapopiga mbio, Jehova Mungu, kuja mbinguni, tusikasinzie, tusikafe moyo,
we should not be weary. We should not faint, dear Father, as we run the race that you have put before us. Enable us, my Father, to shed off every weight, any weight that would hinder us to run this race. Enable our eyes to look up to heaven and see you, Jesus. You ran before us and completed your course. You completed your race, oh God. And now you are in heaven, supervising all that is happening in heaven for us. You are our chief priest before God. You are our advocate before God. And therefore, Jesus, even as we live even in this day, in this world, I want to thank you because you will give us power, you will give us authority, my Lord, that we may be able, dear Jesus, to continue running the race. For Jesus, we do not know the day that you're coming for us. We do not know the hour that you're coming for us. All that we are certain of is that you are coming back for the church. And therefore, Father, we surrender to you even in this day. If we have slackened, oh God, in our race, if we have grown weary in any way, dear Father, you are there for us. Empower us again. Revive us again, oh God. Rekindle the fire in us again, that we may be able, my Father, to stay focused. For you are soon coming for the church. I want to thank you for the might that is happening in heaven. And because, Jesus, you said you are going back to the one who has power and authority. And you told the apostles that if they knew where you are going, Jehovah God, when you are going back to heaven, that they would be glad because you are going to their Father. And whatever they will pray to the Father through you, they will receive. Even in this hour, oh God, everyone in this hall, every desire of their hearts, every need that they have, be it, my Father, in their homes, be it in their bodies, oh God, every desire, you've told us, my Father, every affection that we have, Jehovah God, we look up to you, even in this hour, Father. Whatever need, whatever desire these people have, let it be known before your throne in the name of Jesus. If they are sick in our midst, may they be healed, my Father, in the name of Jesus. If there is anyone who is in need, my Father and my God, according to your great riches in glory, may you provide for every one of them, oh God. Jesus, you did it when you were here on earth. You provided when there was need. Even in this day, dear Jesus, provide every need for your people. Thank you, Jesus. Thank you, Redeemer. Thank you, our Savior. Thank you, our Lord, because you're acting on our behalf up there in heaven. We thank you and we honor you. Blessed be your holy name. In Jesus' mighty name we pray. Amen.